Hii ni zahanati ambayo imekuwa sponsored na CDF. Hapa tumekamilisha kujenga outpatient block na nyumba ya daktari. Alafu tuko tunamalizia pia toilet na tunatumai by next week we should be ready and we would hand it over to the county government. Hii tuliamua kufund it sababu hapa to the nearest facility ni about 20 kilometers. Na tuliona ni muhimu tuwajenge zahanati ili wapate huduma za matibabu kwa haraka sana. Na kwenye safari yangu tangu nianze, naona miradi mingi zimekamilika. Asa kule Tine na Kuyen, mahali tuliona shule zimekamilika, building za klasa zimekamilika. Na zingine mingi siko ongoing, zingine zimeanzishwa safari hii. Na this is what we have generally done with our CDF, and it's really encouraging. And kama mbunge, I really feel happy, you know, when we actually put public funds into good use. Kwenye si natoka mbali sana, ni mbali kwa barabara kutufike. Hata ikiwezekana zangine, si nyinyi ni mafundi bwana, mbona Mungu toa mawe na kujenge badala ya hata nini? Unajua hiyo mawe hata ifuati formula. Ifuati formula hiyo inawekwa. Inawekwa tu.